Kana na audit report mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, zaidi ya shilingi bilioni 34 ziliweza kupotea kwa program ya subsidy ya mafuta ambayo ilikuwa imewekwa na serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo ilitoka. Mtazamaji, hii ndio sababu ambayo serikali ya Uhuru William Ruto baada ya kuchukua uongozi tu walitoa ile subsidy ya mafuta ama ile pesa ambayo serikali ilikuwa inaongezea mafuta ili iuzwe bei ya chini. Na wakasema kwamba wanataka kutafuta solution ya kudumu na sio hii ya kufaidisha watu binafsi. Sasa kama vile umeona hapo, 34 billion iliweza kupotea tu ifo katika serikali ya Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba ni wanapungizia wa Kenya mafuta. Na sasa ijatolewa ile ya unga, kwa sababu pia kulikuwa na subsidy ya unga ambayo ilikuwa imewekwa, ile unga ambayo wa Kenya walikuwa wameuziwa shilingi 100 kwa kilo 2. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kufuatilia, tutakujulisha zaidi kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha msingi, hakikisha una subscribe hapa kwa habari zaidi.